Ukiachana na mziki mzuri, moja jambo la msingi kabisa kwa msanii yote ni muonekano. Hasa jambo hili limethibitishwa na msanii mkubwa kabisa kutoka pale WSB, hapa namzungumzia Rayvanny, ambaye siku zote amekuwa kijiupdate hasa katika masuala mazima ya muonekano, kuanzia kwenye masuala mazima ya mavazi mpaka swala lazima la nywele. Kwa hiyo msanii Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuchange style za nywele. Sasa mara nyingi style zake za nywele zimekuwa zikiwashtua mashabiki wengi na kuwashangaza. Hasa kuna kipindi Rayvanny aliweka style fani ya nywele, nywele fani za kujikoikoi na zikuwa na rangi ya brown hivi, ambao watu wakasema, wakawa wanapenda kumtania kwamba amesuka nywele zinazofanana nini na mtindo wa tambi tambi au nywele za tambi tambi. Hasa siku ya leo msanii Rayvanny kupitia account yake ya Instagram ameweza kuposti muonekano wake mpya kabisa wa nywele. Nywele fani ambazo kwanza kabisa ni kama alasta fani, lakini amezisuka katika mfumo fani ambao ni wa kipekee fani ambao unavutia sana. Kwa hiyo kwanza kabisa hapo ambao wamecomment vibaya, pia hapo ambao wameweza kusifia kwamba muonekano huu umempendeza msanii Rayvanny, pia hapo ambao wamecomment vibaya kwamba muonekano huu ni kwamba haumpendezi au haujamfani ni msanii Rayvanny. Kwa hiyo wapo ambao wametoa nani comment nzuri, pia hapo ambao wametoa comment mbaya. Sasa yote hii ni maandalizi kuelekea katika siku ya show kubwa kabisa ambayo ataifanya pale Kahama akiwa na msanii Zuchu. Kwa hiyo unaweza kutembelea kwenye account ya Instagram ya Rayvanny pale ukacheki baadhi ya comment za watu wachache ambao nini wamecomment kuhusiana na huu muonekano mpya wa msanii Rayvanny. Pia unaweza kaacha comment yako hapo kwamba muonekano huu wa Rayvanny unamfaa, umempendeza au amezingua. Kwa unaweza kaacha comment yako hapo chini kwamba muonekano huu mpya wa Rayvanny uko poa au Rayvanny kazingua fulani. Pia kama unaenda kufuatia channel yako nzuri kabisa ya Chal TV na ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, pia usisahau kutani notification katika channel yako pendwa kabisa ya Chal TV kwa update nyingi ambazo zinakujia kila siku, kila saa na kila muda ambao nini tunakuwa tunapata habari mbalimbali. Asante na karibu tena.